Mkristo ambaye anaelewa nafasi yake katika ulimwengu wa roho ni tofauti na yule ambaye hajui afanye nini. Huyu ambaye hajui, pamoja na kwamba anamjua Mungu, pamoja na kwamba anamjua Yesu, lakini ataendelea kuumia kwa kuwa hajajua namna ya kutumia mamlaka aliyopewa. Hajaelewa namna ya fikara zake za rohoni ziwekwe vipi ili aweze kupambana na adui jinsi inavyotakiwa. Sikiliza. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ndio maana Yesu alipoondoka anasema, nitamuomba Baba naye atawaletea msaidizi. Unajua tunapoongelea habari ya msaidizi, wa wengi wanachanganyikiwa sana juu ya Roho Mtakatifu. Hivi ni kitu gani? Biblia iko bayana kabisa. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unapoongelea habari ya Roho Mtakatifu, unaongelea habari ya uwepo wa Mungu mwenyewe, unaongelea habari ya nguvu ya Mungu mwenyewe. Bila yeye hatuwezi kufanya lolote. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, ndipo silaha zote za Mungu zinaanza kuwa ndani yako. Unajua, huwezi kushinda mapambano ambayo yamekuelekea wewe kwa nguvu zako wewe mwenyewe, kwa mipangilio yako wewe mwenyewe. Yule mwanamume ambaye anakupiga kila siku, huwezi kumnyamazisha wewe mwenyewe, maana akili yake yeye anafikiria kutandike kila wakati. Lazima pawepo na nguvu ambayo ina mamlaka, ambayo ni zaidi ya fikara za kawaida, na hii si nyingine, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Tuende sehemu ya pili. Tumeona ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Umruhusu aingie ndani. Unajua, muumini ambaye anaamini kwa usahihi anapata matokeo sahihi. Narudia tena. Muumini ambaye anaamini sahihi na kufikiri kwa usahihi anapata matokeo sahihi. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 33, twende pamoja pale. Kumbuka tumeanza na fungu letu la kwanza kwenye kitabu cha Mithali likisema, jinsi anavyofikiri mtu ndivyo alivyo. Sikiliza. Mathayo 12:33 anasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Hasemi kwamba nitaufanya mti kuwa mzuri. Anasema ufanyeni. Kwa nini anasema kwamba ufanyeni mtu kuwa mzuri? Na mti ukifanya kuwa mzuri, anasema na matunda yake pia yatakuwa mazuri. Kwa nini iwe hivyo? Kuna jambo la msingi sana la kujifunza hapa. Sikiliza. Kitabu cha Isaya sura ya 57. Isaya 57:19. Mungu anasema, mimi nayaumba matunda ya midomo. Amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana. Nami nitamponya. Hebu tuende vizuri, unganisha. Kumbuka tunaongelea fikara za kiroho na fikara za mwili. Kumbuka mwanzoni nimekuambia, ili usipoteze wazo, ya kwamba fikara sahihi zinaleta matokeo sahihi. Fikara za rohoni sahihi zinaleta matokeo sahihi kwenye fikara za mwili. Na tumeona Mithali anasema, jinsi mtu anavyofikiri nafsini mwake ndivyo alivyo. Tumeona Mathayo 12:33 anasema ya kwamba ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Tumeona Isaya anasema ya kwamba Mungu anasema, ninayaumba matunda ya midomo. Sasa jiulize, matunda ya midomo ya nani ambayo Mungu anayaumba? Ukitaka uelewe ndugu yangu, Biblia lazima uchukue huku kidogo na huku kidogo. Tumeenda vizuri, mafungu yanajiweka bayana.
anasema ufanyeni mti. Kwa hiyo kumbe wewe mwenyewe fikra zako. Mithali anasema anaofikiri nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Na Mungu anasema katika fikra hizo basi mimi nitaumba matunda ya kile ambacho wewe umekifikiri. Hebu nisikilize vizuri. Unamsikia mtu anatamka kabisa anasema, ah, ama kweli ugonjwa huu utaniua. Kwa vile ndivyo umefikiri nafsini mwako, inatokea kwa kuwa tayari umekubali na kifo kitakufuata, maana umeanza kukiri na matunda ya midomo yako yanaumbika kwa vile ambavyo umeanza kuyakiri wewe, yanatokea kwako. Maana fikara zako za rohoni zimeleta athari kwa fikara za mwilini, kwa vile umeshaanza kufikiri rohoni ya kwamba wewe ni mfu, unakuwa mfu. Ama kweli mwanaume huyu atanivunja mkono. Kweli atakuvunja mkono, maana fikara yako ya rohoni hujafikiri ushindi wa Yesu Kristo ambaye anaweza kumbadili mumeo, umeanza kufikiri ushindi wa pepo wachafu. Biblia imeanza kusema kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Inafikia kiwango mtu anataja dhambi anasema, hey, haka ni kamzigo kangu bwana. Dhambi umeanza kuifanya kuwa mzigo wako. Matunda ya kile ambacho umekitamka yatatokea, na dhambi hiyo itakuwa na mizizi kwako. Unadiri kusema kwamba sigara bwana ni kamzigo kangu, hiki ni kirema changu nimepewa. Utaendelea kuvuta na itakaa mwilini mwako na itakuletea kansa. Huwezi kubinafsisha matatizo. Fikara yako ya rohoni ibadilishe. Ndiyo maana Biblia inasema akili zenu zitiwe nuru. Kama akili yako ina giza, utaendelea kutamka giza na we mwenyewe utakuwa giza. Najua wengine unanisikiliza, umetokea kwenye familia ambayo wanabeba laana za kurithi. Hakuna maendeleo, hakuna mabadiliko. Katika familia nzima hakuna mwenye maisha yenye nafuu hata mmoja. Na wewe umeliona hilo. Sio wakati wa kuanza kusema sisi bwana ndivyo tulivyo, sisi tumeumbwa kuwa hivi. La hasha. Lazima uanze kufikiri fikara za rohoni, za kufikiri vinginevyo. Laana msiifanye kuwa sehemu ya maisha yenu. Lazima muikatae. Mithali 23:7 amesema jinsi anavyofikiri mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo unavyoendelea kufikiri wewe, jinsi tulivyosoma kwenye Mathayo 12:33, unaufanya mti wako kuwa mbaya na matunda yake yatakuwa mabaya. Ninaelewa kuna wengine ambao imefikia kiwango hata mnasumbuliwa na mizimu ya kurithi. Imetoka kwa mababu, imeleta magonjwa katika nyumba. Unasema bwana, hii ni mzigo wetu wa kiukoo, hii ni mizimu yetu ya kiukoo. Unaimilikisha familia na utateseka. Na nimekuambia Yesu akija, huwezi kwenda mbinguni hata kama unamkiri, kwa sababu akili zako zinatawaliwa na fikara mbaya. Maisha yako ni maisha ya dhambi. Jinsi mtu anavyofikiri nafsini mwake ndivyo alivyo. Badili fikara zako. Inafikia kiwango mtu anatamka kabisa katika mambo ya rohoni, mafundisho hawezi kubadilika hata kama akifundishwa kiasi gani. Hawezi kubadilika. Jinsi alivyoshikilia kwenye dini yake ni hivyo hivyo. Ukimwambia Biblia imesema mambo haya yanakwenda hivi na hivi, anakuambia dini ya babu ilikuwa inasema hivi. Tumezaliwa kwenye dini hii, tumekulia kwenye dini hii. Hii ni dini yetu. Hata kama wanafundisha uongo, tutaendelea kuishikilia hiyo hiyo. Umekiri udhaifu mdomoni mwako na utapotea katika mafundisho ya uongo hivyo hivyo. Lazima umruhusu Roho Mtakatifu akubadilishe wewe. Fikara zako zibadilike. Fikara ibadilike. Fikara ikibadilika, ikitiwa nuru, ukianza kukiri ushindi, ukianza kukiri ushindi wa dhambi, na kweli dhambi inatokomea.